tuchukue sote sasa hiyo simu pamoja tusikie kama tumeshinda. Twende 1 2 3. 1 2 3. Sawa? Sifa zako zikinywani mwangu. Ingereza. Okay. First of all angalia pesa nzuri wa hii kwa nyimbo. So far hii fa na sol tunaweza piga tena nyimbo de kesa kizina chukua zina pigwa kama. Na njoo tuende kwa profession. Kumaanisha nini? For example, in Yimbo. Yangu ita kusifu wanyenyekevu wasikie pamoja na ila wakati. Nafsi yangu itakusifu wanyenyekevu wasikie mtukuzeni Bwana pamoja na mimi.